kukushiza na kuandishia. Sasa wakaribisha, nje, watawaelezea. Penye unaona ujeelewa, unauliza swali. Si kufunga, yani tunataka tuonyeshane. Wameandikia procedure pale. Pia kama mnaweza unaweza andika kuandika ili kukumbusha au maybe tunaona mnaweza hata wapatia hii mwende mjue sasa watawaelezea kwa vyovyote. Kwa mkato wao ndio watawachukua hivi ndio vitu zote tunataka tunawakaribisha muulize maswali kwenye mkato. Naelewana? I say you can. Yeah, that might be. Unaweza songa pale mbele. Vizuri, kwa mfupa wako ambao ushofunga, yani umeura vizuri. Eh,
utaweka ukele na makaa juu. Alafu sasa ukongea alafu ikiwa ali utaiweka kama kwa dakika kwa muda mchache ni dakika 10. Alafu kutaka kujua kama mfupa yetu ishakuwa ni black stone. Ni muda mfupi ni dakika 10, lakini muda mrefu itakuwa kama 3 hours. Sawa, masaa mawili. Sasa lakini kama watu wanaanza kama nilisema kwanza kufanya kutaka kujua kwa rahisi ni baada kuna harufu. Kuna harufu ambayo haipendezi, harufu mbaya. Baada ya harufu mbaya ikishatoka, ujue mfupa wako uko tayari. Baada ya harufu mbaya, sasa mfupa wako utakuwa uko tayari. Na huo mfupa lazima uwe black, mweusi. Lazima uwe black kama hivi, uwe black. Ushaona? Uwe black kama hivi. Lakini ukiwa brown kama hivi, hudhurungi, ujue ni bado. Au ukiwacha sana ukichomeka mpaka ufanye kama majivu majivu, uje huo hata ushaharibika na hata uje kusaidia. Itakuwa hivi kwa kama black stone. Sio, lakini rangi yake halisi ni black. Rangi yake halisi. Alafu utachukua, alafu baada hapo ukishachukua rangi, ikishakuwa rangi kama hino, utachukua vizuri uhakikishe uzitie na mikebe, mikebe ambayo hata ukifunga hewa haiwezi kupita. Yaani ufunge kisawa sawa, hey, isipate kupita, alafu yapate kupoa. Kwa sababu ukiacha kama katika sema usipotea ndani ya container, ukiacha kama hivi nje kizungu kwamba utakuwa na oxidization. Yaani hewa itaingia ndani ya ile ile mfupa ambayo itakuwa kwa sasa itakuwa ni shape au ni stone. Ushaona? Alafu hewa, jua hewa na ile moto itaendelea kuchomeka, alafu ni itakuwa ikusaidii tena. Mwenzangu Rosemary atakukulia baada hapa. Jina langu ni Rose. Niko hapa kuwakilisha jinsi ya kutunza jiwe hilo. Sehemu ya kwanza, weka jiwe hilo mbali na vumbi. Kwa nini tunafanya hivi? Tunaweka jiwe hilo mbali na vumbi ili unajua kuna ile mashimo ya kuvuta kuvuta maji yale. Kama umeumwa na nyoka, kuna ile maji maji. Hiyo kuna hayo mashimo yanayofanya maji hayo kuvuti kusumu hiyo kutoka. Sasa ndio unaiweka mahali hakuna vumbi. Alafu kwenye mkebe ambao hupitishi hewa na pahali pakavu. Nadhani mwenzangu amewaambia kwa nini unaweka kwenye mkebe ambao haupitishi hewa na mahali pakavu. Unaweka mahali ambapo hewa haipiti. Ndio isi block. Kwa kimombo tunasema kuzibe. Yeah, isizibe. Sehemu ya pili, kama mawe hayo ni meusi kisha yanang'ara, yatoe nje kutumia tongs. Kwa kimombo tunasema tongs. Hizi. Yeah. Tongs. Yeah. Ndio usichoweke. Haya. Usiweke jiwe hilo ndani ya maji yaliyotibiwa na chlorine au maji yaliyochemshwa. Kwa nini tunafanya hivyo? Ukiweka kwenye maji yaliyotibiwa itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu zaidi na haitaweza kutusaidia. Matumizi ya jiwe hilo: kuondoa jipu na vidonda. Jiwe hilo huvuta uchafu ulioko ndani ya vijipu hivyo. Kama nilivyosema awali, kuwa kama umeumwa na nyoka, una jipu ambalo limefura, liko na kama majimaji, mnaelewa venye huwa kama mtu ameumwa na nyoka ama amechomeka, si huwa kuna maji yako pale ndani. Sasa ukiweka jiwe hilo litavuta, kwa sababu ya ile mashine litavuta maji hayo.
Labda sasa kama una swali, umemaliza ku umemaliza. Sasa kama maybe una swali unataka mali warejelee. Yeah, ana swali. Na mtoto msana wa pili mwenye anatoka, amesema tunafunga mifupa tofunga na nini na makaratasi. Aluminium foil. Aluminium foil kufungia, wrap vizuri mara mbili mara tatu. Yaani hakikisha hilo yaani wewe mwenyewe hauioni ile ile hiyo mfupa hauoni. Hakikisha nimefunga vizuri. Sawa. Na pia kuna gam. Ebu ile tu. I'm going to go to the house. Amina hakikisha hiyo yangachukua. Maki hiyo ikiingia itachomeka kama makaa. Angalia ni makaa. Yachomeka mpaka majivu. Na sasa tutaki iwe majivu. Kumbuke nilivyosema pale mara kwanza. Kwa kwa tubla. Umesema sabuni. Sabuni ni ya unga. Sabuni gani? Omo. Omo. Au yo. Lakini omo. Omo ndio nzuri. Kuna mahali pale pamesema ita hebu onyeshe pale. Fanya wani. Kwa hivi ni mafuta. Sabuni tena alafu uchemshe. Naona hii mafuta ni mbili. Hii tumeokota kwa watu wao wamekula hii tumeokota. Na hii tumeosha kwa sabuni. Sio kuna tofauti. Ndio mahali hapo wakasema itang'ara kama sijui nini itakuwa imeng'ara. Sio. Sasa hii haijaoshwa kwa sabuni. Inaona vile iko na mafuta mafuta. Yeah. Lakini ukiosha itang'ara. Sasa itakuwa imeng'ara. Yeah. Na si lazima tumesema uende kwa budi mifuko unaipata imetupa mtu amekula unaiokota. Na kule kwa nyumba yako ni kufunga tu na kuichoma na unaweka umeka huko sasa. Kutengeneza hiyo baada ya kwenda kununua kipata mfupa kule posta hii wanauza kuanzia 500 kwenda juu. Tena hii wanakata mara tatu. Kwa kimoja ambacho kimeuzwa kama hii kiamboji kimetengenezwa wanauza 500. Na unaona hapa vingapi unaweza tengeneza kutoka mfuko umeokota. Sio unaona ni vingi. Sio unaona. Mimi ndo na swali. Ukiokota utajuaje ni mpapai? Sasa utaona mfuko mingi ambao ni uokota ni hii. Naona huu utaona ni wapata. Naona. Hii ile mingine inakuwa kama crunch crunch. Eh, inakuwa ni kama Unakuwa kama huu, unakuwa ambao unakuwa unakuwa ni mwembamba. Sasa hili ni mwembamba. Unaona ni unono. Mfuko wote unaweza kufanya kazi lakini huu ndio na mashimo mengi. Huu. Hata huu unaweza kufanya lakini una mashimo mengi. Ndio swali ni swali. Waulize matone swali. Kama jamaa amesema wakati kama umelitumia nataka kulifanya ulitena kwenye magnet ulitena kwenye hiyo usichemshe na maji ambayo amekuwa cold tukatumia maji gani
na maji, maji yenye haya maji ya tapu. Naona au ujemsha kwa maziwa. Hiyo ndio kwa dosi kwa maziwa. Weka tu kwa maziwa moto ulitumie tena. Ni kama waliwafunza baada ya kuitengeneza kuna wakati unapata ulambivu unaitesti kama imekuwa. Baada ya kuitengeneza unaweza kuwa umeitengeneza lakini haijakuwa, haitafanya kazi. Wafaa kuitest kama imekuwa. Sasa kwa sababu utakuwa mna mtu ambaye ameumwa na nyoka karibu, hakutakuwa na mtu ana kidonda karibu, unatumia mdomo wako kutest. Ambapo unaweza tumia ulimi au hapa kwa lips ndio nasema. Sasa cha utafanya kama ni hapa kwa utaweka tu hapa. Itashika. Haitoki. Unaona? Sasa kai imeshika imekuwa. Au unawezeka kwa ulimi. Lakini usiache kwa muda inaweza shika stop. Lakini kama imeshika stop. Shika sana. Utafanya aje utaimwagilia maji. Maji itaingia itatoka. Kwa hivyo usingangane kuanza kukata. Kwa hivyo kitengenezo ukiweka ishiki haijakuwa. Na kama ishiki na ushete nyeze imekuwa nyeusi. Kama umetengeneza ishiki imesha kuwa nyeusi. Uweze kufanya vipi uchange? Inamaanisha sasa haukuchoma labda kuna mahali hewa ingia sasa ikachomeka sana. Hiyo ni waste sasa. Ni waste sasa. Kama unaiweka safi, unaiweka kama hivi safi, hiyo unaiweka pale, inaweza tumika hata jua ya hivi. Inaweza tumika kabisa, kabisa, hata miaka vile, utakuwa na hata miaka kumi. Lakini kama utajiangusha, itaacha kufanya kazi. Umeche usiangusha.